ili yeyote ile ambaye alichagua kwa kiongozi wa taifa aweze kushika nafasi. Sasa wakati ulivyosema tume ya mabadiliko ya katiba ilifanya kikao mwenyeji, na kama mwenyeji alivyosema ulitii kwetu sana. Mlikuwa mmejiandaa vizuri sana, na ndio maana kwanza kuzoleta tume karibu nizikuwa zote. Sasa wakati majadiliano kwenye tume tuliona changamoto moja hiki kwa wanawake ni utaratibu wenyewe wa uchaguzi, kwa sababu bado kuna mawazo ya wanawake wanafikiri sio nafasi ya mwanamke, lakini nadhani katiba yetu na sheria zingefanyiwa mabadiliko kuhakikisha ile ninayosema kufika